Nimeamka mwendo wa saa 7 kamili ya usiku baada ya kusikia nduru kutoka nje, watu wakipiga nduru. Kuamka nikakuta moto. Na kuangalia nikakuta hiyo moto iko kwa boma yangu. Kwa kweli nimekuwa na mshtuko kidogo. Nikajaribu kuingia kuona kama kuna mahali inaweza pita niokoe, kwa sababu kuna vijana wa kazi ambao wanakaa ndani hapo hiyo boma. Ikawa nimekosa mahali ya kupitia ili niweze kuingia niona kama hao vijana wako sawa. Nikashindwa venye nifanya. Ile kitu niliweza kufanya ni kupiga nduru. Majirani wakaweza kukuja wengi, ndio wameweza kunisaidia kusima, wameng'ang'ana kutafuta maji na kusima hiyo boma. Lakini baada ya kung'ang'ana, tukawa tumeita wale wanaitwa wasima moto. Wamecherewa. Nikatuma mpaka watu tena wakiibia huko chini kuwaangalia. Wakakuta ndio wanakuja, wanaendelea kupanda kuja kutusaidia. Lakini barabara ni mbaya. Wamecherewa kufika. Hili siesi chua kenye ilisababisha hiyo moto, kwa sababu vijana walikuwa wamemaliza kazi vizuri wakaingia mapumziko. Mimi kufika hapa ilikuwa saa 7 na nikapata wasimamoto wamefika, pia wakisaidiana na raia ambao walikuwa wametangulia wakifanya kazi. Tulisikia kwa mshangao tu nduru na kutoka mara moja tulifika hapa. Lakini wakati tulifika hapa tulikuta moto ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa imeegemea nyumba yote ilikuwa na moto. So hatungeweza, tulijaribu vile tutaweza. Wengine wakaja tukaizima na maji. Tunajaribu kuizima hata na mchanga. Lakini ilikuwa mingi zaidi. Tulijaribu, maana wakati tulisikia tu kitu ya kwanza tulipigia simamu OCS. Na OCS tukamfahamisha kuna moto hapa, atupigie kwa watu wa fire brigade alafu wakuje. Waliweza kurespond lakini walichelewa kwa sababu mambo ya moto na kitu kama 40 minutes. Walifika baada ya moto 40 minutes. Na hiyo yote ni kwa sababu ya barabara. Ile kitu ingine ningetaka kusema ni watu, tulipiga namba ya watu wa power kwa sababu hii nyumba ilikuwa na stima. Kitambo tupate usaidizi tulikaa. Hiyo namba inalia ni emergency. Na inalia inakata, inalia inakata. Hiyo kitu haikutufurahisha sana. Kama tungepiga pia ya fire brigade ifanye vile vile, basi tungekuwa na shida. Kwa hivyo watu wa power na hapo waamuke kidogo. Hata hii waya saa hii ni dangerous kwa sababu iko na moto kutoka juu hapa chini, ikiguzwa na mtu unaona maisha inaenda ingine. So tunaomba serikali ya county ambao tuko na MCA wetu na governor ambao tunawaheshimu, waweza kuangalia mchu wa London, waokoe kasi kama hii ambayo inaachiri watu wengi ambao wamekuwa na randaranda wanapiga watu ngeta.